jinsi bidhaa tofauti na teknolojia ya kisasa inatumiwa kuvutia ufuatiliaji wa kimataifa kwenye maonyesho yanayoendelea chini Canton jijini Guangzhou nchini. Sasa tunangazia kipindi ambacho na kinzi slide mtazamaji na kukiusuru, ambapo ni makala ya Ifahamu China, ambapo hii leo katika makala ya Ifahamu China na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Pang. Maonesho ya 134 ya uagizaji na uuzaji wa bidhaa na huduma ya China yamefunguliwa huko Guangzhou, mkoani Guangdong, kusini mwa China. Huku umati wa wageni ukimiminika kwenye maonesho hayo katika siku ya kwanza. Maonesho hayo ya muda mrefu yanayojulikana pia kama Canton Fair huendeshwa kwa njia ya mtandaoni na nje ya mtandao katika awamu tatu hadi Novemba 4. Awamu ya kwanza hudumu kwa siku tano kuanzia Oktoba 15, ikilenga uundaji wa hali ya juu na teknolojia mpya. Bidhaa na teknolojia mpya ndio zinavutia ufuatiliaji mkubwa katika safari hii. Kwenye banda namba 8.1, mojawapo ya kumbi za maonyesho zinazopendelewa zaidi nchini China, bidhaa za photovoltaic na bidhaa za battery za lithium kama vile begi la mkoba wa jua zilifuatiliwa kati ya bidhaa nyingi za kwenye maonyesho hayo. Begi la mkoba wa jua linaonekana kama ni begi la kawaida, lakini lina paneli ya jua inayoweza kukunjwa na nyepesi kwa kupokea na kubadilisha nishati ya jua kuwa umeme. Watumiaji wanaweza kuchaji simu zao au vifaa vya kuhifadhia umeme katika sehemu za wazi za nje wakati wowote. Magari mapya ya nishati mpya, kuanzia malori hadi magari ya abiria, pia ni maarufu miongoni mwa wateja wa ndani na nje ya nchi. Watengenezaji wa magari ya umeme wameanzisha vipengele vya ziada kama vile kuchaji haraka, tahadhari wakati wa kuondoka na kuzuia ajali za migongano, na huduma maalum kulingana na mielekeo tofauti ya uendeshaji kwenye aina mbalimbali za barabara. Kwa bidhaa mpya, waoneshaji wengi wanatarajia kupanua biashara zao hadi kwenye masoko ya kimataifa. Kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa kamati ya maandalizi ya maonyesho ya Canton, hadi kufikia Jumatatu, zaidi ya wateja 1,072 wa ngambo walikuwa wametembelea tovuti hiyo. Zaidi ya waonyeshaji 1,028, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya waonyeshaji 3,000 ikilinganishwa na maonyesho yaliyopita. Wanashiriki katika maonyesho ya sasa. Waonyeshaji pia waliripoti kuwa wateja wao wengi wanatoka katika nchi washirika wa ukanda moja na njia moja, ambayo iliungwa mkono na data rasmi kwamba kutakuwa na wanunuzi zaidi ya 1,080 kutoka nchi za BRI katikati ya maonyesho ya Canton yanayoendelea, ambayo yataendelea hadi Novemba 4. Waonyeshaji ni pamoja na washiriki wa makampuni 1,650 kutoka nchi na mikoa 43. Karibu 60% wanatoka nchi zinazoshiriki katika ushirikiano wa BRI. Maonesho hayo yaliyoanza mwaka 1957 na kufanyika mara mbili kwa mwaka yanachukuliwa kuwa kipimo kikuu cha biashara ya nje ya China. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho
nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami, mimi ni Zakia Pang. Kwa heri.